Muema Mwinzi, a 40-year-old man, developed a growth behind his head that has left him paralyzed for 14 years now. However, the father of seven never received treatment after he got a referral to seek further treatment at the Kenyatta National Hospital due to lack of funds for the process. From his house, it is evident that the man is in dire need. Muema, who has now turned to spirituality for hope, said the condition in his home has seen his wife seek casual jobs to take care of this family. Mzee wangu alingonjeka 05, nikampeleka hospitali, lakini sikusaidika, nikakosa pesa. Niko na lingumu ya kusaidia watoto, kusomesha, na kazi yote ya familia iko juu yangu. Muema's kids are struggling to get basic education. One of his daughters was, however, lucky. She got offered a full scholarship by the Kaliwa Secondary School Administration. Amesha lipa ata school uniform, tumemsaidia. Na sasa mtoto ako shuleni, anasoma vizuri, ako kidato cha tatu, na anaendelea vizuri. Tungeomba kama kuna esa moja kusaidia mzee, aende hospitali kwa sababu haezi kutembea, na kama angesaidika ni vizuri, na kama tungepata mfadhili ambaye anaweza kusaidia mtoto kumlipia school fees, tungefurahi sana. Mwikali Muema, the wife, revealed that she earns only 200 shillings per day and is unable to fully cater for all the family's needs. Nasomecha watoto na kazi ya kimbarua. Sasa singine tunakosa hata chakula, tunalala njaa. Alafu singine nitasaidika aje niapate kutibiwa. Akitibiwa mimi naweza sema ni asante sana. Well wishers can channel their contributions to Daniel Mwangie via 0724908474.